mwimbaji wa siku nchini Kenya Nyota Ndogo, ambaye alitamba na nyimbo kama watu na viatu ni bebe na nyingine, ameonyesha kukasirishwa na mashabiki wanaokwenda hotelini kwake kula na kunywa bila kulipia huduma hiyo. Nanukuu, nasema sababu naona inazidi. Tuko na mashabiki na marafiki. Watakwambia tunatafuta hoteli yako hatujui ilipo. Kisha wanakuja watano au sita, wanaagiza kuku, pilau, nyama na kila kitu. Wakishamaliza kula, wanakisifu chakula. Wanaingia kwenye gari wanaondoka zao. Nakula chakula cha karibia shilingi 1400 za Kenya. Ukija kwa upande Tanzania, thamani yake ni shilingi 1079. Mimi nina watu nataka niwalipe. Nina kodi pia ya nyumba ya kulipa kama nyinyi. Ni marafiki hamtokuja kula bure, bali mtasema mnakuja kumsupport Nyota. Na huo sio urafiki, ni unafiki. Amesema Nyota Ndogo. Nyota ameyasema haya siku moja baada ya mwimbaji mwingine Lady JD, ambaye ni mmiliki wa mgahawa wa nyumbani Lodge, kuwataka mashabiki wasimpige simu usiku baada ya kulewa. Pale wanaposikia nyimbo zake wakati hawasupporti biashara zake wala hawaendi kwenye show zake. So naomba msinichukulie vibaya kwa kile kitu ambacho nitakwenda kukisema, na kisema kwa sababu nakiona ni kama kinazidi. Tuko na marafiki, tuko na mashabiki, lakini kunao marafiki ambao mimi wananikwaza sana. Unapata marafiki wangu wengine wanatoka Mombasa, wengine wanatoka Nairobi, alafu unapata kuna wale watu ambao wanakwambia Nyota tunatafuta hoteli yako atujie kwa wapi. Unawaelekeza, ni marafiki, wanakuja kama watano au sita, wanakuja kwenye hoteli, wanaagiza pilau, wanaagiza nyama, wanaagiza kuku, wanaagiza kila kitu na wanale tewa. Wakishamaliza kula wanakisifu kile chakula, alafu wanaingia kwenye gari, alafu wanaenda zao. Nyota asante, Nyota asante. Mnakuja mnakula chakula cha karibu 1400, alafu mnatoka mnaenda zenu. Mimi nina watu nataka niwalipe. Nina rent pale nafaa nilipe. Kama nyinyi ni marafiki, hamtakuja kula bure, bali mtasema mnakuja mumsupport Nyota. Nataka hii tabia ikome. Kwa wale ambao wenye hiyo tabia na wale ambao pia wanafikiria kufanya hivyo, hamnisupport, mnaniangusha, na huo si urafiki, ni unafiki. Asanteni sana kwa wale ambao wanasupporti biashara yangu. Asanteni sana, na appreciate sana. Kwanza vile niko mbali, napata comment kutoka kwa Facebook kwamba mashabiki wananiambia bado tunaenda, bado tunakula, chakula ni kitamu, tutaendelea kukusupport. Nashukuru sana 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 kwa wale wenzangu ambao wanatoka Nairobi, wanatoka Mombasa, wanakuja wananisupport na wanalipa. Hivyo ndivyo kuendelezana. Yani unajua tunaendelezana kwa kusupportiana. Ndio maana nasema hata mimi niko hapa kwa chochote kile ambacho mtu anataka ni msupport. Hata iwe ni customer, kuna kitu kimetokea, unataka niingize mkono wangu mahali, nitasema huyu anakujaga anakula pale kwenye hoteli yangu, mimi nitamsupport. Lakini ukweli ni kwamba tusiangushane alafu tukatafuta kuitana wabaya, ama tukasema Nyota ana roho mbaya. Ukweli ni kwamba nawahitaji, tunahitajiana, so tusupportiane, tusiangushane kwa kweli, okay?